na Mheshimiwa Martha Karua, His Excellency Kalonzo Musyoka, mabishop na waubiri na zote tuliokuja kwa maombi ya leo. Hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tumechoka sana. Basi nami nasema ninashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa Azimio ambao wamezidi kutuongoza vyema. Lakini nasema kama vile vile mchungaji aliyotuhubiria amesema, tusinyamaze. Kuna watoto wanalala nje. Kuna watoto hawajui watafanyia mtihani wapi. Maana mashule yamebomolewa. Manyumba yamebomolewa. Makanisa wachungaji yamebomolewa makanisa. Na mimi naomba Mungu wa mbinguni ajitetee, maana yeye ni mkuu wa majeshi. Yesu ni mkuu wa majeshi. Naomba Yesu ashuke kwa ajili ya kanisa lake. Ajitetee mwenyewe. Na mimi nasema hivi, tunapopaza sauti kwa ajili ya vile maisha yameenda juu, pia tukumbuke watu wa bomb blast 1998. Baba, hao watu ni miaka 25 na hawajapata justice. Na sisi tuko Kenya hii. Jamani, tushikane mikono, tutetee watu wetu walipwe na serikali ya Marekani. Kwa maana hao Al-Qaeda hawakuwa wanachapa Kenya, walikuwa wanachapa America. But we took their bullets. Na kwa sababu tulichukua bullets zao, wakuwe tu wale watu wanasema ya kwamba ni watetezi wa haki ya binadamu. Baba, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Kalonzo na nyote viongozi, hao watu wakija mbele yenu waongee, hata nyinyi mnalia. Paka waleo baba, kuna watu wanaishi na vioo kwa kichwa. Wengine wanaishi na vioo kwa mili. Wengine ni vipovu, hawawezi hata kufanya kazi. Tafadhali tuwatetee tunapotetea wananchi wale wengine. Na kanisa, kuna mahali tulikosa mwelekeo, lakini 2027 kanisa musimame, musikose mwelekeo tena. Tuchague kiongozi atakayeongoza taifa hili kwa haki na ukweli. Asanteni. Asante sana.